Sasa kutukanana kuna kuja hivi namna ya tafsiri na mtu anafikia hatua anajichukulia sehemu yani kipande cha kwake. Yaani uone kedi la hapa. Kwa mfano wana wa Israeli walimkosea Mungu. Ila ukisimama na Waislamu wanaanza kuzungumza wanakwambia sala zenu na maombi yenu sitasikia. Kwa hiyo wakirudi sasa kwa criticize wale wa Kristo vita Mungu mwenyewe alishasema sala zenu na maombi yenu hata kombe latikekidia hapa hata wana wa Israeli para kene hala kumbe wanasahau wana wa Israeli nini walikifanya. Ndio maana hata Biblia ili uweze kuelewa mstari ule unatakiwa aidha uende mistari mitatu mbele ya ule mstari unaotakiwa usome uliopo kwenye neno la siku na jumu au la siku au urudi nyuma mistari kadhaa ndio utaweza kuelewa nini unachotaka ufanye ukifundisha.